Wewe unanihurumia ukisema ni Januari. Hii ni njaa, no worry. Madili bana, madili hamna, hamna madili bro. Tufanyeje lakini? Ha? Kumekauka ile hamna kaukau kabisa yani. Vinkwa vikakaya kabisa yani. Do! Mase Mungu anatusikia bwana. Maini. Wase maini, ile ni ng'ombe ya maziwa lazima tuikamue wewe. Oi, oi. Super, super. Zare hii brother. Hii tungemchukua mwenyewe. Yule mpuzi ashaenda, hebu sikizie hiki kibunda, hebu kisikizie. Sawa. Hii mwenyewe si fresh hivi bwana. Si poa kabisa. Brother, wewe ni kama umeshiba hii Januari bwana. Hii ni zare. Hii. Sasa tufanyeje? Twezetu brother. Twezetu, wewe angalia. Twezetu. Hii ni zare hii Januari hii. Twende wapi? Chukua. Tabii tumshukuru kwanza. Tumshukuru. Tumshukuru Mungu kwa hilo bwana. Sawa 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 sawa. Hakikisha basi. Ama unaje? Sawa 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 sawa.